The boy TFG, yeah, na, leo niko side za Limuru. Leo nataka chaos maze. Nakatia demo wenye, demo wenyewe. Wacha tuone nani atakam through. Yeah, na niko hapo hivi ndani ya Tigoni, damn maze. In the place madam na maboy uhike maze. So kuwa ready. Ju leo ni show na kupea. Malavida, malavidavi. Yeah, na kuna wawili wanakuja. Wapende nao. Wacha tuone wanasema nini nitaweza ama kitaeleweka. Sio? Yeah. Hey, poa poa. Niko vipi? The best. Eh. Bro, mimi ni TFG. Yeah. Yeah, mazuri. Unaitwa nani mama? Shanka. Shanka. Mm. Wow. Mbuyu wako unaitwa nani? Kali. Nitumwambia leo nakutaka, ataweza kukubali kuwa wangu. Adina mtaka. Eh. Tulikuwa tunatembea ama mko mnatembea? Tulikuwa tunatembea. Si hata mimi naweza pele kwa hiyo walk. Adina mtaka. Eh, rada my guy. Hmm? Adina mtaka. Adi. There you look cute and beautiful. Unajisikiza hewa. Yeah. Unamanya nikiwa hapa. Si hata mali safi. Ili sasa ungetegea, eh? Mimi niende mbakie na wewe. Unamanya nikiwa hapa. Kwa nini vibaya kusema kitu at first sight? Haiwezi. Unamanya nikiwa hapa. At first sight mimi naona uko sawa. Sikataa. Namwambia direct Julian first sight yangu. Hadi mimi naona uko sawa, eh? Yeah. Shida yako ni gani? Sina shida, mimi nime na, na namtaka. Ah, namtaka. Eh, kwa nini? Unitali yako. Eh. Unaona aje? Eh, buda, kuna unaona aje? Nafaa yangu wangu. Sio nafaa. Eh? Nafaa yako. Sio nikaa nakufaa, mimi naona. Ndio nikaa na mimi. Ai, hapa na mimi tunaenda yezi mimi. Eh? My girl. Hmm? Nasema unamtaka. Ndio. Shanka. Mzee hiyo jina naweza renaye kwa hadi kwa ngoma. Wewe yuko na mwenyewe. Juni yako. Ndio ya bro, eh? Eh? Hadi unamtaka. Eh? Kwani kuna shida na hiyo? Unamtaka nikiwa hapa. Kwani kuna shida na my guy? Unamtaka nikiwa hapa. Kuna shida nikimtaka. Eh? Cheki, niko na mwenyewe. Ako fit, man. Sikatai, eh? Ni spingani na wewe, ati unamtaka. Iwe mekua ngori, karibu ni chafwe maze, lakini tunaendelea, sindio? Tunaendelea kuhanya mademo wenyewe. Hadi tuone nani atingia box, sindio? Let's see the next. Itakuwa vipi. Thank you.